Ndugu watazamaji, katika kipindi hiki cha maadhimisho ya kumbukumbu ya hayati baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sisi wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya Lord Baden-Powell Memorial High School tunakaribisha katika dokumenti ya drama maalum inayotukumbusha Tanzania, haswa sisi vijana, umuhimu wa kutunza na kuthamini rasilimali zetu kwa kuzingatia wosia na busara baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia kama njia ya kuunga mkono juhudi za rais wetu wa 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika vita hii aliyoianzisha dhidi ya watu wa binafsi wenye tamaa ya kupora rasilimali zetu hizi. Mwalimu aliwahi kusema kuwa ardhi ndio roho ya taifa. Je, wa Tanzania usia huu tunauzingatia? Karibuni. Zangu Tanzania, ukawa maisha yetu pamoja na maendeleo yetu yanatokana tu na uwepo huu wa rasilimali zilizopo katika ardhi yetu. Kwa mfano, madini, misitu pamoja na ardhi ambayo ndio roho ya taifa letu. Lazima kuna kitu kinaitwa wizi. Wizi wote ni mbaya, lakini wizi mbaya kupita wote ni kumwibia mtoto wako ambaye hajazaliwa, ni kumwibia mjukuu wako, naiba mali yake. Na kuharibu mazingira ni kuiba mali ya vizazi ambavyo havijazaliwa. Wewe umekuta mlima ule una miti mizuri, umerithishwa wewe na wale waliokutangulia. Wamekupa mazingira mazuri, yana miti mizuri, inaleta hewa nzuri, inasaidia kuleta mvua. Wewe kwa ujinga tu unaharibu watoto wako na wajukuu wako wanaokuja baadaye, wanakuta hali ile si nzuri kama ulivyokuwa nayo. Umewaibia, wizi wewe. Bila ardhi hakuna maisha wala maendeleo. Na kutambua umuhimu wa ardhi katika uhai na maendeleo ya watu, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa katika nchi kama yetu ambao Afrika ni maskini na wageni ni matajiri, kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwafrika akiruhusiwa kuuza ardhi katika miaka ijayo, ardhi yote itamilikiwa na matajiri wageni na wenyeji watakuwa watwana. Aliongeza kusema kuwa hata kama wageni wasinge walikuwa matajiri, itaibuka tabaka la Tanganyika matajiri. Alionya, tukiruhusu ardhi yetu iuzwe kama kanzu, katika muda mchache ujao kutakuwa na kundi dogo la Afrika wakiwa na ardhi, na walio wengi watakuwa watwana. Sinaona thank you.
Mwalimu alikuwa kiongozi mwenye maono ya kipekee. Usia wake siku zote ulilenga katika kukosoa jamii, kuihamasisha jamii na kuielimisha jamii katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya watu. Ulilenga kuleta maendeleo ya watu walio wengi na wala sio mtu mmoja mmoja au kujifanya la watu wachache. Hapana. Mwalimu siku zote aliamini kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ndugu zangu, ni miaka mingi sasa imepita na mambo mengi yametokea ya kisiasa, ya kiuchumi na hata kitamaduni pia. Lakini kamwe usio wa Mwalimu haubadiliki. Bado upo pale pale na una nguvu ile ile inayogusa nafsi na matamanio yetu. Hasa katika matukio haya yanayotokea hivi sasa. Je, Watanzania tuna uenzi usio wa Mwalimu? Mwalimu kwa wakati wote uhai wake alichukia sana swala la misaada katika ujenzi wa taifa letu. Alisema ni aibu kubwa kuona nchi nzuri ni utajiri mkubwa wa rasilimali za kila aina, lakini bado wananchi wake wanateseka kwa umaskini uliokithiri. Ni ombaomba. Mwalimu aliamini kuwa kwa utajiri huu wa rasilimali tulizonazo, Watanzania tunaweza kuishi kwa kujitegemea na wala sio kuwa tegemezi wa misaada ambayo wakati mwingine imekuwa kiletwa kwa masharti magumu yenye kuzalilisha watu wetu. Si mnaona? Watanzania, tunaweza kujitegemea ikiwa tu tutathamini na kutunza rasilimali tulizonazo. Kwa mfano, tuna utajiri mkubwa wa rasilimali misitu ambao ni nguzo muhimu ya uhai na maendeleo ya watu. Kwa upake huo, tunapata matunda, dawa za tiba, hifadhi za wanyama na kadhalika. Katika kipindi chote cha uongozi wake, Mwalimu alikuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi juu ya kutunza misitu na kujenga utamaduni wa kupanda miti. Alisema, nchi isiyo na miti au misitu ni sawa sana binadamu aliyevuliwa nguo. Katika swala zima la madini, Mwalimu katika kipindi chote cha uongozi wake alikuwa jasiri wa kulinda na kuzuia mianya yote ya ubadhirifu ya watu wachache wenye tamaa ya kupora madini yetu haya. Mwalimu alikuwa mkali sana, hakutaka upuzi hata kidogo, hasa katika kusimamia mipango na sheria mbalimbali ya uchimbaji madini yetu. Alisema, kama hatujawa na uwezo kuyachimba kwa sasa, tuyaache. Watakuja kuyachimba wajukuu zetu. Kwa sasa tutaibiwa tu. Tunakimbilia wapi? Ndugu zangu, angalia hila hizi chafu za shetani zinavyotugawagawa na kuchochea uchuki na ubinafsi kwa watu wachache wenye uroho na tamaa ya kupora rasilimali zetu hizi kwa faida ya matumbo yao binafsi, huku mamia ya wanyonge wakiteseka kwa umaskini uliokithiri. Angalia, inauma, inauma sana. Ndugu zangu, kufanya kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Huu sio wakati miemko na kurupoka ovyo ovyo. Hapana, ni vizuri kutafakari kwa makini maneno tunayoyasema kabla ya kuyasema, kwani ulimi msafi ni mti wa uzima. Ndugu zangu, lazima tukubali kuwa tumefanya makosa, ndiyo, lakini kama tusirudia makosa yaliyokushafanywa na wenzetu hawa waliokosa uzalendo. Hapana, tunapaswa sasa kuamka na kuzilinda rasilimali zetu, kuzingatia usia wa baba wa taifa. Wakati wa kuzuia wizi wa mali za umma ni sasa. Wakati wa kuona rasilimali zetu zinanufaisha nchi yetu ni sasa. Tanzania ya viwanda inawezekana. Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Kama wote tutajipanga na kuziba mianya yote inayotoa fursa kwa watu wachache kunufaika kwa migongo ya Watanzania wengi walio wanyonge. Inauma, inauma sana. Kamwe tusikubali kuyumbayumba wala kuyumbishwa, kwani kilio chetu sasa kimepata jibu. Sote tusimame pamoja, tuunge mkono juhudi za rais wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa vita hii aliyoanzisha dhidi ya ubadhilifu na ufisadi unaofanywa na baadhi wenzetu wenye tamaa na kupora rasilimali zetu. Kweli kabisa, vita hii sio rahisi hata kidogo, lakini
tukiwa na umoja tutashinda. Wanasiasa, wabunge, viongozi na wananchi wote, tusahau tofauti zetu na mitazamo yetu ya siasa na tuwe na sauti moja, tutashinda. Tumuunge mkono juhudi zake za kuzuia usafirishaji wa madini na mchanga wenye dhahabu kwenda nje ya nchi yetu. Tumuunge mkono pia juhudi zake za utoaji wa leseni za uchimbaji madini na pia kubadilisha upya sheria mbalimbali za madini ili ziwe na manufaa kwa taifa. Si mnaona? Tumuunge sasa mkono rais wetu. Juhudi hizi za rais wetu ni ishara nzuri ya matumaini mema, inaonyesha dhamira yake ya dhati ya kumuenzi baba taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, sio tu kwa maneno bali pia kwa vitendo, ili urithi huu wa rasilimali zetu hizi uwe na faida kwa wananchi walio wengi. Na huu ndio usia wa baba. Sinaona. Kwa Tanzania, Mungu anatupenda na ndio maana ametupa urithi huu mzuri wa umiliki wa rasilimali mbalimbali za uumbaji wake. Tuzilinde, tuzithamini na tuzitunze kwa kuzingatia wasia wa baba taifa, ili urithi wetu huo uwe na manufaa kwa watu wote wa kizazi kilichopo na hata kizazi kijacho. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. You want.